Sisi Dodoma kuna mtoto alikuwa amevaa t-shirt akiwa ameandika Ibrahim Ajib jezi namba 23. Kama mchezaji wa timu kubwa Simba na Ibrahim Ajib, mtoto akionyesha mapenzi kwako ulijisikiaje? Ah, nimejisikia furaha sana kwa sababu ni vitu adimu sana vinafanyika sana kwa wenzetu. Kwa hiyo mwenyewe nimejisikia furaha. Na kikubwa namtafuta mimi mwenyewe kwa mdogo. Nije kumpa ninachojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu nina zawadi yake kubwa sana.